Mambo vipi? Karibu tena katika channel ya Feaboy TZ. Hii ni adsterra.com. Adsterra ni advertising, ni website ambayo unaweza ukachukua matangazo na ukaweza kuweka matangazo hayo katika blog yako au katika ukapromote link katika social media zako kwenye WhatsApp, Facebook, Instagram pamoja na Telegram au katika social media yoyote ile. Lakini kama una blog au kama una website, ni sehemu nzuri kabisa ya kuweza kuweka matangazo haya, kuweza kuweka matangazo haya na kuweza kupata pesa kupitia website hii, Global Advertising and CPA Affiliate Network with a unique partner care approach. We help advertisers meet their KPLs and grow ROI, while publishers maximize eCPM with our easy to use advanced traffic solution at the best team in the industry. Okay? Kwa hiyo hii website basi ni website ya matangazo kama jinsi zilivyo matangazo ya AdSense, na hii ni alternative to AdSense. Kwa hiyo hata kama una blog yako, una website, umeshindwa kumonetize kwa kutumia AdSense, basi utamonetize kwa kutumia Adsterra. Ili kuweza kutengeneza akaunti yako, basi utahitajika kuclick sehemu hii iliyoandikwa sign up. Kwa hiyo utagusa sehemu hii. Baada ya kuclick sehemu hiyo, utachagua unataka kuwa nani, kuwa advertisers. Kwa hiyo kama unataka kuweka matangazo yako, utaclick kama advertisers, as a publisher, as an affiliate. Kwa hiyo kama unataka kumake money kupitia website hii, basi utaclick hapa as a publisher ili uweze kupata link au uweze kupata kodi na uweze kuziweka katika blog yako au katika website yako. Na pia unaweza ukafanya affiliate marketing, ukapromote affiliate na ukazidi kupata pesa, lakini click hapa kwenye get started as a publisher. Okay? Baada ya kuclick as a publisher, utaweza kuona mimi nitaweza kulogin katika akaunti yangu. Okay. Nikilogin katika akaunti yangu hapa, utaweza kuona hapa sijatumia muda mrefu, the account is inactive. Kwa hiyo hapa unaona balance iliyokuwepo ni $0.04, na payment method ni method zipo nyingi za kuweza kuwithdraw pesa yako. Kwa hatua ya kwanza ili kuweza kumonetize website yako, uta add website. Njia ya kwanza. Njia ya pili, uta create code. Njia ya tatu, uta copy code na utaenda kuzipaste katika website yako. Kwa ku add website, uta click sehemu hii hapa add website. Then utaingiza website yako hapa, for instance mfano feaboytz.blogspot.com for instance. Hiyo ni blog yangu. Then website category you can select here, social, adult social, movies, URL shortener, mp3, sport streaming, video host, converter, file host, torrents, anime, download, faucet, books, others. Kwa hiyo hapa utachagua category ya website yako. Ukishachagua category ya website yako, basi utaweza kuwekewa matangazo au utaweza kupata matangazo yanayoendana na website yako. Hapa nita click hapo others, then utachagua matangazo ambayo nataka kuweke. Available ad unit, banner. Kwa kama ni banner, utaselect banner this one, popunda, direct link, banner this one. Kwa utaselect matangazo hapo unayotaka. Then hizi za upande wa huku utaziselect zote, aina ya matangazo au utachagua moja. Baada ya hapo basi utaklik hapa add. Your website has been sent for approval, will send you an email when it's done. Click hapa got. Then increase your revenue with anti-block. If you don't have a website, go to direct link page to create a link. Kwa wale ambao hawana, kama jinsi hapo unavyoona website yangu hii ipo pending, baada ya kuwa approved basi nitaweza kupata hii kama jinsi unavyoona, turn statistic off, move to hidden, copy ID, enter, move to hidden. Sitaki kuiona hii, ni this is pending. Kwa hiyo sasa hapa kwa wale ambao hawana website, utaklik kwenye direct link ili uweze kupata link yako hapa.
direct link, unachotakiwa sasa kufanya ni kuweza ku create link yako. Uta click hapa edit, then utaselect matangazo unayoyataka. Baada ya hapo sasa unachotakiwa kufanya ni kuicopy link yako, reactivate. This is inactive, kwa nita reactivate kama jinsi unavyoona inakuwa active tena, reactivate inakuwa active. Kwa unachotakiwa kufanya sasa, kama unatumia direct link, utaicopy sehemu hii kama jinsi unavyoona hapo nimekopi. Then baada ya kuweza kukopi, basi utaingia kwenye nani yako, kwenye social media yako, utashare. Ukishashare basi utaweza kuona matangazo. Kwa hiyo mtu atakapoona matangazo, basi ndipo ambapo utakuwa unapata commission kupitia tangazo hilo. Kija kwenye website hapa tuweze kuona kama imeshakuwa approved. Okay. Add unit. Website yangu hii ya fairboytz.blogspot.com, one add unit, about add unit. Hapa unaona sasa website tayari imeshakuwa approved. Kwa hiyo add unit ni kama jinsi unavyoziona hizi. Okay, sasa nachotakiwa hapa kufanya, basi uta click sehemu hii. Okay, unaiona hii add unit ipo active. Kwa hiyo tayari website imeshakuwa approved. Kwa hiyo uta click hapa sasa kwenye get code. Code ndo kama hivi zinavyoonekana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuzikopi hizi code. Utazikopi namna hii, utazikopi kama hivyo. Then baada ya kukopi, basi unaweza sasa kuingia kwenye blog yako kama una blog. Let's say fairboytz blogger. Kwa mfano sasa tuassume this is my blog. Okay, let's say this is my blog. Kwa hiyo sasa hapo unachotakiwa kufanya, hii utakuja sehemu hii hapa kwenye layout, let's say sidebar top. Let's say here utaweka hii JavaScript, utazipaste hizo kodi hapa. Let's edit this, remove. Okay, kwa hiyo hii sidebar hapa tunachagua hii hapa HTML third party functionality code. Kwa hiyo hapa utaandika title, let's say make money online, make money, let's say $35. Then utakuja hapa content, sasa utaipaste hii. Content utaipaste hiyo. Then baada ya hapo click save. Click save. View blog. Fable music, nothing found here. Okay. Then if you click here, umeona tayari tangazo letu linaonekana hapa. Kwa jinsi matangazo yanavyoonekana katika website hii sasa yatakuwa namna hii. Hili ni tangazo ambalo nimeliweka kama jinsi unavyoona hapa, tayari linaonekana tangazo langu hapo. Hii hapa, make money online, this one. Kwa tangazo tayari linaonekana sehemu hii. Kwa hii ni jinsi ambavyo tunaweka matangazo katika website yetu ya Adsterra hapa. Ukiweza kurudi hapa ukiangalia statistic, utakuja sehemu hii utaklik kwenye statistic, utaweza kuona tangazo lako limeonekana mara ngapi na utaweza kuona umepata commission ya kiasi gani. Okay? Kwa hiyo statistic hapa kama jinsi unavyoona hapa utaweza kuona for today no data available. Kwa hiyo utaweza kuona tangazo lako limeonekana, impression, date, click zipo ngapi, CTR, CPM, revenue, utakuwa unaziona zote hapa. Kwa hiyo hii ni web jinsi ambavyo tunatengeneza pesa kupitia Adsterra. Asante na karibu, lakini usahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu. Karibu na asante.